tuko na governor na tuko na MCA. Kama bunge yetu inasema tuko pamoja, ni nini bado sisi tunakuwa na masuguroi huko ndani tunakoroga koroga maneno? Tongoyo ni MP Narok West, afanye kazi yake. Kenta ametangaza yeye ni opposition na yeye mwenyewe alitoa kesi yake. Wacha akae kama opposition. Na mpatie serikali nafasi ifanye serikali. Sisi kwa hii serikali hatutaki governor kuja kuwekwa madawadawa na makinonda. Wengine wakisema bulldoza alinunuliwa tukiharibiwa jina. Kama kudati alinunuliwa, si mimi ndio ningejua mwenye boma hiyo pesa alinunuliwa ni pesa ngapi, niwaambie saa hii. Pesa ngapi alinunuliwa? Kwani kudati akipata pesa anapeleka wapi hiyo pesa? Si mimi ananiletea. Na sasa si mimi nawaambia hiyo ni propaganda. Propaganda. Hakuna MCA ananunuliwa hapa. Kampeni yangu yenyewe ni over 100 million. Kudati hezi jilipa hata na 10 years pesa yake.